mwaminifu nataka kulete neno la bwana mchana wa leo nami naomba ukaweze kutega sikio lako ili ukaweze kubarikiwa amen bwana yuko hapa anaenda kubariki maisha yako uh, nimekuwa nikizungumza nataka kuzungumza kuhusu jina la yesu ya kwamba kuna nguvu katika jina la yesu There is power in the name of jesus There is power in the name of Yes, there is power in the name of Jesus. The Bible says, by that name demons tremble. By that name, hallelujah, great things happen by the mention of the name of Jesus. So I want us to open our Bibles in the book of Acts. Matendo ya mitume. Kifungu chakumina sita. Nataka ku. tukasome kwanzia mstari wa kumi na sita pia matendo ya mitume kifungu cha kumi na sita na mstari wa kumi na sita tasoma kwa kimombo biblia inasema now it happened as we, as we went to prayer that a certain slave girl possessed with a spirit of divination matters who brought her masters much profit by fortune telling this girl followed paul and us And they cried out, saying, These men are the servants of the Most High God, who proclaim to us the way of salvation. And this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the Spirit, I command you in the name of Jesus to come out of her. And he came out that very hour. But when our masters saw that their hope of profit was gone, they seized Paul and Silas and they dragged them into the marketplace to the authorities. And they brought them to the magistrate and said, This men, being Jews exceedingly trouble our city. And they teach customs which are not lawful for us, being Romans to receive or observe. Then the multitude Rose up against together against them, and the magistrates tore off their clothes and commanded them to be beaten with the rods. And when they had laid many stripes on them, they drew them into the prison, commanding the jailer to keep them securely. Having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet uh, in the sockets. Hallelujah. ninaongea kuhusu nguvu zilizoko katika jina la yesu ya kwamba katika jina la yesu kuna nguvu bwana asifiwe sana kuna jina ambalo tumepewa na hili jina nataka ujue siku ya leo ya kwamba hili jina ndilo tumaini letu hili jina kwa hili jina huwa tunapata matumaini bwana asifiwe hata wakati ule ambapo tumepoteza matumaini kwa sababu tumepewa jina nalo jina hili ni jina lenye nguvu kupitia kwa hili jina tunapata matumaini bwana asifiwe sana kupitia kwa hili jina tunapata nguvu kwa sababu hili jina ndilo nguvu zetu bwana asifiwe mwambie mwenzako tunalo jina amen hili jina tumepewa sisi ili kupitia kwa hili jina hata wakati ambapo tuko wagonjwa tukiliita hili jina la yesu tunapona wakati ambapo tumefinyiliwa tukiita hili jina la yesu kufinyiliwa kunaondoka wakati ambapo tumegandamizwa tume na tukiliita jina la yesu kule kugandamizwa kunaondoka bwana asifiwe kuna nguvu katika jina la yesu nasema kuna nguvu katika jina la yesu kuna nguvu za kukomboa katika jina la yesu kuna nguvu za kuokoa katika jina la yesu na hadithi hii ni juu ya mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa paulo bwana asifiwe paulo na sila maandiko inasema ya kwamba wan, walikuwa ni wahubiri wa injili paulo akiwa apostol alitembea katika miji mingi sana akihubiria watu injili na kupitia kwake akapanda makanisa mengi watu wengi wakaokoka amefanya safari nyingi paulo ni mmoja wa watu ambao wa mishonari ambao wamefanya safari nyingi sana katika bibilia hizo safari zote hazikuwa za wanasiasa bwana asifiwe safari za paulo zilizidi za wanasiasa ukiangalia wanasiasa wetu huwa wako na bidii sana kwenda kila mahali mara utawasikia mombasa kesho utawasikia mero kesho kutwe utawasikia nyanza politicians huwa wanazunguka kila mahali lakini paulo amewazidi wote na safari zake zilikuwa ni safari za kuhubiri bwana na maandiko inasema ya kwamba paulo na sila kafika wakati wa kuomba kwa sababu ukiwa mhubiri na ukiwa umeokoka ni lazima kuwe na wakati ambao huwe unautenga wa kuomba nasema lazima kuwe na wakati ambao wewe uwe unautenga wa kuomba na maandiko inasema ya kwamba katika masaa yao ya kuomba wakawa wanaelekea katika mahali pa kuomba ambapo ni katika nyumba ya bwana na maandiko inasema ya kwamba akatokea binti mmoja ambaye alikuwa e, mateka She was a slave amen ukitekwa nyara blawewe yani ukibebwa na watu mbila hiari yao na wawende kufanya kama mtumishi wao tunasema ya kwamba wewe ni kama mtumwa na binti huyu aliishi maisha hayo ya utumwa maandiko inasema ya kwamba pakatokea binti mmoja ambaye alikuwa na roho ambaye sio wa mungu lakini alikuwa ana roho mchafu roho mchafu ambaye anaitwa roho wa definition huyu binti akakutana na akina paulo na sila wakienda katika mahali pao pa maombi na maandiko inasema ya kwamba walipokutana nao akaanza kuongea akisema ya kwamba hawa ni watu wa mungu aliye hai ambao wanatuletea habari njema ya wokovu amen alipowaona petero na yohana uh, alipowaona petero na sila wakienda katika mahali pao pa maombi alianza kuongea sio kwa mara moja lakini kila wakati angewaona wakienda angeanza kupiga kelele naanze kusema hawa ni watumishi wa bwana amen ambao wanatuletea habari njema za wokovu na kupitia kwa huyu roho mchafu ambaye alikuwa amemwingia huyu binti alikuwa ni roho wa uaguzi sio roho wa mungu alikuwa ni roho wa uaguzi ambaye alikuwa ndani ya huyu binti amen na maandiko inasema ya kwamba alikuwa analetea wale watu ambao walikuwa wamemteka nyara wa, alikuwa anawaletea fedha nyingi kupitia huyu roho mchafu ambaye alikuwa amemwingia kwa hivyo kupitia kwao wangepata faida kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi ya uaguzi amen na akiagulia watu watu wanampatia fedha hizi fedha zote kwa sababu yeye ni mtumwa na mtumwa huwa hana haki wale ambao walikuwa wamemchukua au ndio walikuwa wanafaidika na yeye alikuwa hajafaidika kwa chochote na maandiko inasema ya kwamba kwa hii siku moja paulo akagadhabika ndani ya moyo wake si kwa sababu huyu binti alikuwa anadanganya huyu binti alikuwa anasema ukweli bwana asifiwe huyu binti hakuwa anadanganya paulo na sila kweli walikuwa ni watumishi wa mungu ambao walikuwa wanahubiria watu habari njema ya uokovu kwa hivyo si kwa sababu alidanganya lakini paulo na sila aliga, paulo aligadhabishwa na yule roho ambaye alikuwa ndani ya yule binti na kwa hasira zile maandiko inasema ya kwamba paulo akakasirika na akaamrisha wale mapepo waweze kutoka ndani ya yule binti haleluya na maandiko inasema akasema i command you in the name of jesus christ to come out of her i command you in the name amen i command you in the name of jesus christ come out of her amen and the bible says and i came out that very hour yule pepo mchaf baada ya kuamrishwa na paulo kwa jina la yesu kristo atoke ndani ya yule binti maandiko inasema saa hiyo hiyo saa ngapi hiyo hiyo yule pepo mchafu akamtoka yule binti kwa sababu gani kwa sababu kuna nguvu katika jina la yesu mpendwa nataka mchana wa leo nikwambie ya kwamba kunazo nguvu katika jina la yesu kristo sisi ambao tumeokoka hatuishi kama wale ambao hawana matumaini sisi tuko na matumaini kwa sababu gani sisi tumepewa jina bwana asifiwe sana kupitia kwa lile jina mapepo yanatii kupitia kwa lile jina kila kitu huwa kinatii lile jina kwa sababu ni jina lenye nguvu kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba yule pepo alipoamrishwa kupitia kwa lile jina ambalo tumepewa ambalo ni jina la yesu kristo yule pepo mchafu mara hiyo hiyo katoka ndani ya yule binti bwana asifiwe sana na yule binti akawa huru mateso ya yule binti yalikuwa yanasababisha wengine wanafaidika kuteseka kwa yule binti kulikuwa kuna fanya wengine wanafaidika na nataka uelewe ya kwamba yule binti aliishi maisha ya kufinyiliwa yule binti aliishi maisha ya kuteseka lakini baada ya kina paulo kutumia lile jina la yesu pepo aliyekuwa ndani yao pepo ambaye ni wauaguzi aliyekuwa ndani ya yule binti paulo aka, a, alipomkemea kwa jina la yesu na akamwamrisha atoke yule pepo akaweza kutoka na maandiko inasema ya kwamba yule binti akaweza kuwa huru bwana asifiwe sana wapendwa kuna jina tumepewa sisi watu ambao tumeokoka bwana ametupatia jina jina lililo juu ya majina yote jina ambalo kwa kulitaja tu mapepo yote huwa yanatoroka kwa hili jina kulitaja tu kila magonjwa yote Amen. yanatoka na kwa hivyo sisi tumepewa jina mchana wa leo nimekuja kusema ya kwamba tulitumie lile jina la yesu wakati ambapo umefinyiliwa tumia jina la yesu wakati ambapo uko taabani wakati ambapo maisha yako iko hatarini tumia jina la yesu kristo ndilo jina tulilopewa ni jina lenye mamlaka ni jina lenye nguvu nyingi amen tukilitumia lile jina la yesu tunakuwa huru tukilitumia lile jina la yesu tunatoka katika vifungo tukitumia lile jina la yesu hata kama ni magonjwa yanatoka katika maisha yetu paulo na sila wakiwa wanaenda katika maombi binti anaongea hakuwa anadanganya lakini alikuwa anatumia roho wa uaguzi nataka niongee leo hii kwetu sisi ambao tuko hapa tunaishi katika nyakati za mwisho ni hatari wapendwa hii maandiko inatuonyesha ya kwamba mtu anaweza akaongea ukweli lakini akawa hatumii roho wa mungu bwana asifie sana mtu anaweza akaongea ukweli lakini akawa ni uaguzi anafanya na leo hii ninapowahubiria hivi kumejaa makanisani waaguzi wanaitwa wauguzi ama waaguzi eh, ambao wana, wanafanya nini wanaagua divination Praise the lord

lakini akawa yule roho anatumia ni roho wa uaguzi na nataka kuonya wale watu ambao mnapenda kuzunguka tu kwa waombezi e, e, most of them use this spirit of divination. Amen. Then that is why you need to pray for god to give you the spirit odsnment e, ili uweze kuona ili uweze kutambua ili uweze kujua na kutofautisha roho ili uweze kuona macho yako yakindani macho yako ya kiroho iweze kuona ili usije ukakimbilia kila kitu sio kila roho anayetoka kwa mungu hata eh? shetani na roho meninyamazia sana watu wa hao bwana asifiwe sio kila roho anatoka wapi kwa mungu huyu binti alisema ukweli akudanganya kuhusiana na paulo lakini alikuwa anatumia roho wa uaguzi na leo hii tusipochunga maana watu wengi wamepotelea kwenye yule roho wa uaguzi watu wanaenda kuombewa kwa waombezi eti wanaenda kwa mchungaji wale watu wanaitwa waombezi hawaitwi wachungaji sio wachungaji sio waalimu waneno wao ni waombezi wako kwa manyumba zao na ni lazima tu, tu, tuwe very careful every time you use the name of jesus great things are going to happen bwana asifiwe hali zimetulemea kwa sababu bado hatujui kulitumia lile jina la yesu hali zimetulemea mambo imetufinyilia kwa sababu bado hatujajua kulitumia jina la yesu maandiko inasema ya kwamba paulo alivyokemea yule roho yule roho maandiko inasema ya kwamba alitoka mara hiyo hiyo amen kile kinafanya mambo yasitendeke ni kwa sababu hatujui kulitumia jina la yesu wakila wakati ambapo unaongea na mamlaka ni lazima ulitumie jina la yesu tumia mamlaka yaliyoko ndani ya lile jina amen tumepewa mamlaka yale mamlaka lazima tuyatumie kupitia kwa jina la yesu kwa sababu kila kitu ambacho tumepewa tumepewa kupitia kwa jina la yesu kama ni mamlaka tuliyopewa tumepewa kupitia kwa jina la yesu kristo kwa hivyo ni lazima utumie yale mamlaka kupitia kwa jina la yesu kristo ukitumia lile jina magonjwa hata yale ambayo hayana dawa yataondoka ukitumia lile jina hali zote za kufinyilia zitaondoka kwa hivyo paulo akagundua ya kwamba roho aliyekuwa ndani ya yule binti hakuwa roho wa mungu maana kila wakati angepiga kelele kila wakati wakipita angepiga kelele na akaendelea kufanya hivyo yule binti kwa muda mrefu akawa kwenye kifungo kwa muda mrefu akawa kwenye hali ya kuteseka kwa muda mrefu lakini paulo na sila waliojua mamlaka yaliyoko ndani ya jina la yesu

Linasababisha havoc in the kingdom of the devil. It is a powerful name. Lakini problem ile tuko nayo ni kwamba watu wale wako katika ulimwengu wale wako katika ile, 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 ile kule kuagiza wanajua damage ile inafanyikanga tukitumia hili jina la yesu ndio maana wanahakikisha ya kwamba hata shetani mwenyewe anahakikisha kwamba watu wengi ambao wako katika nyumba ya bwana hawajui kutumia jina la yesu nataka ufikirie ni lini ulitumia hili jina hili jina lina mamlaka lakini wewe ni lini ulipotumia jina la yesu unastahili utumie jina la yesu hata tukiomba kwa jina la yesu huwa tunapata kile ambacho tumeitisha kwa sababu sisi tunapata kupitia kwa jina la yesu we are her together with christ everything that god has given to the son he has given it to us but through christ jina la yesu ni jina lenye nguvu hawa wapendwa walikuwa wanadamu eh, paulo alikuwa ajiu myahudi alikuwa tu kama kila mmoja mwingine alikuwa tu myahudi wa kawaida ambaye kazi yake ilikuwa ni kutesa watu na kuua, watu wa mungu. Ilikuwa kazi yake. Vile wewe. Yesu. na alipopokea yesu Akuwa supernatural. Sometimes we treat these brethren as though they were supernatural. They were not supernatural wote walikuwa kama mimi na wewe lakini wakajua kulitumia jina la yesu wapendwa ninataka kulete kwenu ikajulikane ya kwamba hili jina la yesu lina mamlaka ikajulikane kwenu hili jina la yesu liko na nguvu ikajulikane kwenu hili jina la yesu linaponya magonjwa ikajulikane kwenu ya kwamba hili jina la yesu linafungua yule binti mara hiyo hiyo pepo aliyekuwa ndani yake pepo mchafu akatoka yule dada akawekwa huru na maandiko inasema ya kwamba wale ambao walikuwa wanafaidika kumbe unaweza ukateseka na mateso yako ikawa ni faida kwa mtu mwingine kumbe unaweza kukaa katika hali ya kufinyiliwa na kufinyiliwa kwako kukawa ni faida kwa wengine bwana asifiwe kufinyiliwa kwako kukawa ni faida kwa watu wengine amen nakumbuka sijui ni mchungaji gani alikuwa anatuelezea kuhusu kiwete mmoja ambaye alikuwa, alikuja kwa mkutano na alipomwona yule kiwete akataka kumwombea atoke katika ule uwete bwana asifiwe lakini akakataa <laughs> amen akakataa kwa sababu gani kwa sababu ule uwete unalete faida ule uwete unalete faida

wa kupata ukombozi wako kwa sababu tunaenda kuliita jina la yesu na kupitia kwa lile jina la yesu kila hali yote ambayo imekuwa ikikufinyilia inaenda kuondoka katika jina la yesu bwana asifiwe sana kila hali yote ambayo imekuwa ikikufinyilia inaenda kuondoka yule binti akawekwa huru na hiyo ikalete gadhabu kwa wale ambao walikuwa wanafaidika the bible talks inawaita the, her masters. wale ambao walikuwa wamemchukua kama mateka walikuwa wanafaidika aende tu ashindi akipiga kelele akipiga kelele kila mtu hakipi, akipita anapiga kelele kusema juu ya mambo yake anamdescribe vile alivyo watu wanamlipa wale waliokuwa wamemchukua wale, wa, wali mateka wanafaidika na maandiko inasema ya kwamba wakati huyo pepo alipotoka wale watu ambao walikuwa wanafaidika wakaamua kuwadhalilisha akina paulo nasila. na sila na maandiko inasema ya kwamba wakawavuruta wakapeleka sokoni na wakaanza kuwashtakia uongo Amen. wakaanza kutoa mashtaka wakasema ya kwamba watu hawa wamelete mambo mafundisho mengine ambayo hat si, sisi hatuyajui na hatustahili kuyakumbatia kwa sababu sisi eh, eh, ni, wa, ni wa roma amen awa wametuletea mafundisho mengine ambayo si, si sawa si mafundisho ya sawa na mambo yenye wanafanya pia ya ya sawa. Wapendo, ni Wakati ambapo tutajitoa na tuanze kutumia hili jina la yesu mambo makubwa yataenda kutendeka kachono sana. Mambo akuu yanaenda kutendeka katika mji hu na keep on accusing me as a pastor but amen bwana asifiwe yeah. tatizo ni lile jina na ndio maana haustahili kukosa kuja kuomba kwa sababu watu wamekushtaki ama watu wamekushtumu watu wamekuita mtu wa kelele si kelele tu ni lile jina tatizo sio kelele tatizo ni lile jina akina paulo walipotumia jina watu wakafunguliwa unajua shetani angependa watu wa mungu wakae katika vifungo kile ambacho kinasababisha hata sisi kuwepo kwetu hapa ni tatizo kwa watu wengine kwa sababu kupitia kwetu sisi kuwa mahali hapa watu wengi mungu ameweza kuwafungua kupitia kwetu kuwa mahali hapa familia nyingi zimepona kupitia kwetu kwa mahali hapa hata biashara nyingi zimesimama na shetani angetaka biashara hata moja isimame shetani angetaka watu wa mungu waendelee kuhangaika lakini kwa sababu ya jina la yesu ambalo huwa tunatumia mahali hapa bwana sana mambo mengi imeweza kubadilika na wewe mpendwa nataka nikwambie ya kwamba in as long as long you you are are using the name of Jesus you are going to have many enemies You are going to be accused. Amen. Eh hey, mimi huaga niko sawa. Accusation niko sawa. Even when people call me, wananiambia nyinyi unajua mnapiga makelele sana. Hizo si ni accusation. Eh hey, hiyo si nimashtaka. Eh hey, nyinyi mnapiga makelele hata wakati tutumii microphone bado tunapiga makelele kwa sababu jina la Yesu lenyewe ni kelele tosha. Kuna mambo huwa yanatendeka kule katika ulimwengu wa giza. Bwana sifiwe. Nilimsikiza mama mmoja akihojiwa akasema, "Hawa watu wameokoka wakifunga. Huo inafungika ukweli. Najua wao ndio wako the other side. Eh huo kuna agents wa shetani. Kwa hivyo tukifunga inafungika ukweli. Tukisambaratisha yasambaratika ukweli. Sasa siuelewe kwa nini wewe umepata maadui wengi. Bwana wakati ule utaacha kutumia jina la Yesu, hautakuwa na maadui. Kwa sababu hata kabla hujaoaoka hukona maadui wengi kama vile uko nao ndio maana uliokoka wakakufuta kazi ndio maana walikufukuza kwa hiyo nyumba hawawezi kuruhusu uendelee kukaa pale maana wakati umeamka na kuliita jina la yesu ukiamurisha kitu kitoke kinatokanga ukweli kwa sababu kuna nguvu katika jina la yesu kristo kwa hivyo wakikuondoa wachana na negotiation. shida ni jina bwana asifiwe wacha kuwabembeleza shida ni jina tafuta nyumba ingine ama ujenge yako kwa sababu huwezi kuompromis hwezi kuacha kutumia jina hili ukiacha kulitumia hakuna kitu chako hata kimoja kitakachosonga kila kitu ambacho tuko nacho ni kwa sababu ya jina la yesu kupitia kwa jina hili tunapona kupitia kwa jina hili tuna, tumeokoka kupitia kwa jina hili yani hata uzima ule tukonao tukonao ni kupewa tumepewa mimi huwa nikiona watu, watu wa, wa mungu wanatafuta urafiki na walimwengu wamesha kukataa walikuja wakiwa na shida ukawanyima chakula hapana hata wakati walipokuwa wagonjwa ulienda kuwaona hospitali bwana sifie sana lakini jirani yanakuchukia hata unashangaa hii chuki imetoka wapi shida ni jina asifiwe sana mchana wa leo nataka uelewe ya kwamba ni lile jina la yesu lile jina ambalo unatumia hilo jina lina mamlaka ukifuruga mambo yao huwa yanafurugika kweli ya Bwana sana. E, unaona, una unashangaa? nini? Eh tunatatizana nini mwatatizania jina ukitaka kuwa rafiki yao wacha kutumia jina la yesu nao ukiacha kutumia lile jina ndio usalama wako unafanyika kuwa nyama zao sasa hey, Wanakuterrorize vile wanataka kwa sababu bila lile jina wewe ni mnyonge bila lile jina hauna, hauna mamlaka yoyote banaasifi sana. lakini watu wengi katika nyumba ya bwana wanaishikana kwamba hawana nguvu lakini wako na nguvu nyingi kupitia kwa yesu kristo maandiko inasema y kwamba tumepewa nguvu na mamlaka amen tumepewa nguvu na mamlaka kila mtu ambaye ameokoka amepewa nguvu na mamlaka nguvu za kufunga nguvu za kuachilia so kupitia kwa jina la yesu unastahili ufunge na kile umefunga ifungike kweli kupitia kwa jina la yesu unastahili uachilie you lose and whatever you lose be loosed even when you lay hands on the sick, through the osus th healing. tusikwange tukiangalia magnitude ya jina la ugonjo. hata corona inaponyangwa na jina la yesu ndio maana unaona hata sisi hapa tunaombeanga tu. hatujai eh, kuacha kuombea atwaija naronalazima waombe Amen. Eh, lazima niwaombee kwa sababu nikikosa kuwaombea watakufa na lazima niwaombee kwa sababu kuna, kuna nguvu katika lile jina la yesu na wakija wanastahili waje na nikitumia lile jina la yesu nawawekea mikono na kila mmoja anapata uponyaji wake And that is why you've seen the safest place mahali pale pako salama kabisa pako wewe kuwa ni ndani ya nyumba ya bua. amen kile kimefanya watu wengi wakufe hata ni uoga hata sio ugonjwa wenyewe ni uoga ile tu anaogopa akiwa kwa nyumba anaogopa na watu wengi wakapatwa na uoga, na uoga na uoga ukalete ugonjwa na ugonjwa ukawaua lakini sisi ambao tumeokoka tumepewa jina na lile jina likatupatia nini ujasiri bwana asifie sana kwanzia siku ya leo tutumie lile jina la yesu kwanzia siku ya leo kila mmoja wetu atumie lile jina la yesu simama kwa miguu yako haleluya Himungu guvu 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 yababu damni mwa Yesu Himungu guvu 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 yababu msala mba ni mbwa yé oye mo nguvu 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 ya jaabu damin mbwa yé su imo nguvu. Guvu guvu ya jabu sala banim ways. shindi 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 wa damni maya Yesu, humo shindi, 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 wa jabo, mmsala, bani, guvu, guvu, yajabu. haleluya mwa yesu hima nguvu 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 yajabu msala bani mwa yesu baba katika jina la yesu ninasema ni asante mchana wa leo alibariki na kulitukuza jina lako mfalme wa ajabu sante baba kwa sababu ya jina lako yesu jina lako kupitia kwa hili jina mambo makubwa yanatendeka katika maisha yetu baba kupitia kwa hili jina wale wagonjwa wanapona Baba kupitia hili jina wale ambao wamefinyiliwa na mapepo na nguvu za giza hua wanapata ukombozi sasa katika jina la yesu kristo baba ninaomba ya kwamba kuanzia siku ya leo bwana baba hatutaishi kama wao ambao hawana matumaini maana tunaenda kulitumia lile jina la yesu kristo na baba ninaomba kwa jina la yesu ya kwamba kila magonjwa yaliyo ndani ya, ya maisha ya watu wako ikatoweke kwa jina la yesu kristo baba ninaomba ya kwamba kila hali zote za kufinyiliwa katika maisha ya watu wako bwana zikaondoke katika jina la yesu kristo ninaharibu kazi zote za giza ndani ya maisha ya watu wako bwana baba ninawaombea uhuru kuanzia siku ya leo wakapate freedom oh bwana wa mabwana wakapate uhuru wao katika siku ya leo katika jina la yesu kristo wanapoliita ili jina bwana wacha mambo makuu yakatendeke wanapoliita ili jina baba naomba bwana ishara miujiza zikatendeke bana wanapoita hili jina wacha mambo ya ajabu yakatendeke katika jina la yesu kristo baba winuliwe na utukuzwe maana wewe ni mungu mwaminifu tunakuabudu bwana na tunakutukuza oh, asante kwa jina la yesu sante kwa jina lenye mamlaka sante kwa jina lenye nguvu tunakushukuru bwana winuliwe na utukuzwe bwana sante kwa kutupatia jina jina lililoshinda majina yote bwana sande kwa kutupatia jina jina lililo na mamlaka sande kwa kutupatia jina jina lililo na nguvu e bwana ambalo ni jina tulilopewa hapa duniani na hata mbinguni bwana oh, basai raba raba baba tunalibariki jina lako naomba bwana iwapo kuna mmoja aliye mgonjwa kapone kwa jina la yesu iwapo kuna mmoja ambaye amekosa amani kapate amani kwa jina la yesu iwapo kuna mmoja ambaye anahangaika baba kapate pumziko mchana wa leo katika jina la yesu kristo oh, ninavunja kazi zote za shetani ninavunja kazi zote za giza katika jina la yesu kristo baba ninaomba nguvu za mungu zikatamalaki nguvu za mungu zikatawale katika maisha ya watu wako winuliwe na utukuzwe maana hakuna mwengine kama wewe na ni kwa jina la yesu kristo bwana na mwokozi tumeomba naomba tukaweze kuchukua sadaka nzuri tukamtolee bwana sadaka zetu. Amen maandiko inasema ya kwamba tukapande mbegu zetu asubuhi na jioni pia tukapande mbegu haleluya neno linasema ya kwamba hatujui ni gani itakayomea katika hizo mbegu zenye unapanda kila wakati e, haujui ni gani itakayomea kwa hivyo hakikisha kwamba umepanda tu panda asubuhi panda na jioni kila wakati ukapande tu haleluya wale ambao mnatumia ab numb na mnatutazama kwa social media kwa facebook kwa youtube kwa instagram e, e, paybill numbe iko displayed katika screen yako na wale ambapo mko hapa kwa sanctuary kwa ukuta karibu na wewe tumebandika hiyo namba hapo. Kwa hivyo hakikisha kwamba eh, kila mmoja wetu ameweza kutoa. Na bwana ataweza kutubariki. Niwa sadaka yako juu nataka niombe. Baba uishie milele ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. umetupatia nafasi ya kutoa sadaka zetu. Kama vile umesema tusiiache kupanda. Tupande asubuhi, tupande na jioni baba. Maana atujui ni gani takayomea. Sisi tumetii neno lako baba. Kila wakati tukija tunapanda kwa sababu ni mchanga wenye rotuba baba ninaomba kila mmoja atakayetoa sadaka baba baba ninaomba ya kwamba mbegu hii ikawe, sadaka hii kawe mbegu baba na ikaweze kumea matoleo yote yanayotolewa bwana ukayapokee na kisha ubariki maisha yetu bwana ubariki biashara zetu na ubariki huduma zetu bwana kwa utukufu wa jina lako kwa yesu kristo bwana mwokozi tumeomba amen basi nashukuru bwana kwako wewe kuweza kupatikana wale watu ambao mmekuwa mkitoa katika social media namshukuru mungu kwa sababu yenu nimekuwa nikipokea matoleo yenu na nasema kwamba mungu azidi kuwabariki mungu aendelee wa, kuwazidishia e, wale my followers katika facebook katika instagram na hata katika youtube bwana wabariki sana kwa sababu kupitia kwenu pia e, huduma hii e, bwana ameweza e, kuinua mungu akaweze kuwabariki mungu akaweze kuwatendea mema baba pokea utukufu kwa sababu ya binti huyu na mkabidhi mwako mikononi baba baba ametii neno lako baba tizama amelete fungu lake la kumi ninamwombea kwa jina la yesu kabariki kazi ya mikono yake panulie mipaka yake bwana katika mwaka huu wa kupanuliwa na wewe baba wacha ukampanue naomba ya kwamba bwana kukawe na mazao namkemea yule mharibifu katika jina la yesu bwana mama bwana kukawe na mazao kambariki bwana kampanue jehova kilio cha moyo wake ukakutane nacho kwa ni mungu kristo kwa kwa ya kwamba ibada hii tunapofikia tamati inenda pamoja na watu wako wanatoka katika nyumba yako baba naomba ya kwamba utukufu wako utakuwa juu ya maisha ya kila mmoja wanapoenda katika shughuli zao ninaomba amba ya kwamba masaa ambayo yamebakia siku ya yaleo yakawe kwao biashara zao bwana wanaporegea kwa biashara zao baba wakapate wateja na faida katika biashara zao bariki familia zao bariki watoto wao bariki maisha yao tukuzwe na tukuze nawinuliwe ni mungu kwa yesu kristo bwana na mwokozi tumeomba and now may the grace and the love of god and the fellowship of the holy spirit be with us now and forevermore amen bwana awabariki.